Mingi volleyball ilikuwa nachesewa Nyeri, ilikuwa naenda vizuri, lakini tagu vilabu inaitwa Telecom, Posta na Stima ziliwacha kusponsor, hakuna mtu alikuja kuchukua hii nafasi. Kila mtu anasema volleyball ilikufa, lakini hakuna mtu anajitolea. With the dying of these or collapsing of these institutions, volleyball went down with them. I'm the operational manager at Base Yetu. Base Yetu is a youth empowering program where we go and encourage the youth. And this time we've decided to bring the volleyball tournament in Nyeri, knowing that Nyeri is the bedrock of volleyball, and it's just a nice place where we can also go and tap in young tunnels and give an opportunity. We as Base Yetu Tumekujana, we have come with this initiative just to come and promote and just give like a token of appreciation for the winners. So number 1, 2, and 3, and 4 from both ladies and men are going to be honored, and then from here we are going to make a team for Base Yetu which can go and play regional with the other teams so that we can promote volleyball in Kenya. Kwa majina naitwa John Kihana Wanjiku, mkaaji wa Nyeri, na tumecheza game nzuri, tulianza jana. Wakati tulicheza kwa pool, tukatop kwa pool, tukaenda semis leo, na tumeweza kuongoza pia, tukafika finals. Sasa finals. Na tuko na vijana wengi hapa sana wamepotelea kwa kusema ati huyu hajafanya, huyu familia hana familia, lakini sasa tunataka kuwarudisha kwa barabara. Na tunaomba hao vijana wakikubali kusikia tuwasaidie. Mwenye ameweka hii tournament hataka kumshukuru. Mungu asimame naye, ampe protection, aongoze familia yake, na aendelee kutuwekea tournament singine, tutashukuru. Wanasema tu
Ahanya captain, congratulations. You ni kijana wetu hapa. Yeah, that is 20,000. That is 20,000. Now the sponsor is speaking on behalf of the football player. That is a whole 20K.